Mimi naitwa Caroline Otinga. Huyu mnamuona hapa ni mtoto wangu Diana watatu. Diana ameanza kuwa na shida ya tumbo kuwa nasara. Kinebe, kuna shida ya kitovu. Kampeleka mama Lucy hospitali. Kasema kitovu yake kinafai kuunguzwa. Hiyo shida ilifika mahali ikapotea. Kaanza masomo vizuri class 1. Kika class 2. Tena shida ikarudia tena. Nakuta kafika class 3. Hali ikazidi, tukampeleka tena mama Lucy hospitali. Tukaambiwa ni emergency theater. Kuna umbilical honey. So there wakasema kumeja, tukampeleka Nairobi East hospitali. Huko akamfanyia operation. Daktari akaniambia kwamba ameenda excess kwa sababu walikuwa majua ni umbilical honey. Lakini wamepata pia appendix yake imeoza. Wakatoa appendix. Wakatoa intestine zote wakaosha, manake alikuwa na uzao kwa tumbo, wakatoa 1.5 liter. So from there hali yake haijawahi imarika mpaka leo. Ameenda theatre, akarudia theatre. Sasa ya juzi this year January akaenda Kenyatta Hospital. Ilikuwa operation ya 5. Na bado after operation akikaa muda mfupi tu mnarudi kufura. So this year alikuwa nafaa rudi theatre kwa mara ya 6. Lakini kuna vile imeambiwa nifanye, lakini sina hiyo uwezo kwa sababu mara ya kwanza yote amepitia Kisu. Masomo yake imekuwa tu duni, haendi shule from class 3 mpaka sasa anafaa kwa class 5 hajaikanyaga shule. 24/7 ni kulea tu uchungu. Ukiangalia mtoto afya ni mzuri, lakini tumbo nayo imekata sana, shule ni nyingi mbaya. So mahali nimefika, nimetembea watu wangu, nikafika mwisho. Kenyatta hii amount wananiambia nitafute kwanza ndio matibabu iendelee. Kwa sababu sasa hivi mkimwangalia hivi inafaa ziko bado mbili mbele yake operation. Mpaka nafaa fanywe hii tumbo, inafaa ifanywe grafting kwa sababu hii ngozi si ngozi tena. Inyeze kashika tumbo wa kufanya operation. So kuna vifaa nafaa nitafute ndio waweze kurudisha mtoto theater. Sasa nafaa rudia operation ya esteta. Nakisha kuwa sawa, tena rudia ingine. Sasa nimetembea watu wangu, nimeini mbaka sahi nimefika mwisho. Naomba tu msaada wenu. Sabi sahi kia bedu weze 1400. Kwangu to sahi ni kazi. Mzee ni jua kali. Ila enda apate, ila enda aposa. Sasa naomba tu wasaidie wenzangu tafadhali. Kama kuna msaada wote, ita appreciate mtoto arudi shule, akuwe normal maisha yake. Sababu saa hii hapo tu, kumangalia afya ni nzuri, lakini nashindwa nini nakula mtoto. Hizi visu ni mara 5 sasa. Bado 6, bado 7. Msaada wenu utanifaidi kifedha na maumivu. Mara ya kwanza mtoto alitoka shule kama analia. Nikaona ni kama kawaida. Nikampatia dawa. Fika usiku akasikia. Tukapeleka hospitali. Katika vipimo usiku tunaona ugonjwa. Kuna ugonjwa ulikuwa unaonekana anagonjeka nini. Wakapima ELO, lakini kulingana na daktari mkubwa alikuwa anangojea, alisema ni sahihi. Ilikuwa imefura na analia sana, imefura na inauma sana. So from there ikawa aende theater ambapo ilikuwa mafesti bake na nafasi ilikuwa. Daktari akatuambia afadhali huko space wapi ni rafiki public ICU. So katika hali ya kuenda ICU mtoto alipelekwa theater. Nilingojea after 3 days kuenda theater. Kuenda theater majibu ikuja mbili hanya ama nini, because ile kitu kipatikana kwa tumbo ya mtoto ilikuwa kitu kama nyama na ilikuwa iko katikati
hiyo usaa yenye mama amesema. Na usaa imejaa sana, ambayo ilikuwa inanuka sana. Sasa ndio operation ikaanzia. Baada ya 4 days akishafanya operation kutibiwa kuja kwa nyumba. Nilala siku moja. Maana it was Saturday. It was Friday. Friday Saturday usiku akasikia. Tukapigia daktari sema alikuwa amenipatia namba ikabidi tupige mtaji. Jarerute na kukatwa zile uzi. Ameshona. Kukatwa alikuwa anasema ameshona vibaya. Sababu iko pia. Akakatwa, akakaa 2 days bila kushona open. Akashona, akakuja, akarudi vizuri. Baada ya mtajaji, it was almost 6 months. Tena tumbo ikakuja ikakua kubwa. Tukaanza. Tukarudi tena hospitali. Kutoka hospitali tena ikawa ni mtihani. Hiyo ni ya tatu sasa kwa mtoto. So hiyo ya tatu, alifanyiwa, akakaa vizuri. Akuja akakaa akakaa tukaa tu normal lakini tumbo ilikuwa inazidi kufura. Inazidi kufura. Ikafika mahali tena akaanza kulia. Kulia akarudishwa tena hospitali. Sababu huyo daktari anaitwa Daktari Nani. Daktari Pesa. Alikuwa na prepare the time, alikuwa na problem na mkono, anatuambia then mwende kwa alipasuliwa tena mara ya nne. Mara ya nne wakaangalia hakuna kitu. Na vile mimi kwa naelezwa kuna kitu anaona. Ikati biwe tu kashonwa, akakuja akakaa akakaa. Sasa mtoto akaja akawa kama normal. Ikafika time ambapo it was last year. This time visit. Yeah. Mtoto tulikuwa tumeenda church. Sisi wote mama alikuwa anaenda kazi. Mimi nilikuwa naenda na wote church. Na ilikuwa morning service. So mimi nikatoka nikarudi kwa nyumba. Kaacha watoto wakiwa sare. Kufika kwa nyumba nilikaa, sijui nini ilifanyika, si kuacha simu. Nilipoacha simu, it was late, around saa nane. Kakuta watu wamejaribu record different numbers. Kachukua simu nikapokea moja. Nikauliza hiyo baba dana, kimbe ukuje church. Nilipenda nipate mtoto kama amelala kwenye kambi ya pastor. Lakini hakuna mtu. Na nikaona nikufa, nilienda tu nikamwangukia, nikabeba. Nikapikia mama yake simu, tukakutana, tukaweka kukifika mpaka hospitali. Hospitali ikawa serious. Wakajaribu, no way, wakajaribu kufika saa 4. Tulipewa ambulance, tukaenda Kenyatta. Kufika Kenyatta, akapimwa kila kitu. Wakakuta kwamba mtu alifanyia mtoto operation alikata mahali.